Nimekuja kufahamu kwako. Lakini pia nimekuja kulala hapa. Unajisikia maneno naongea? Hiki kitanda ni cha mimi na mke wangu tu. Na niliacha mlango wazi kwa ajili ya mke wangu. Sio mtu mwingine yote. Nikwambie kitu. Hata kule kazini kwako sijawahi kutamani. Sijawahi kuwa na hisia na wewe. Sijawahi kuwa na kitu chochote kinachoashiria mimi kukutamani wewe. Siwezi kulala takataka kama wewe. Naomba utoke nyumbani kwangu. Ukijaribu kuyaficha yanaripuka moyoni mwako tu. Sitoki. Najua una ugomvi na mke wako. So, ninalala hapa. Naomba utoke nyumbani kwangu. Yanaripuka moyoni mwako tu. Love box, mwanga wa ubana giza la wivu. Kwa usalama wako naomba utoke. Nitakuzalilisha. Tutakuwa wawili tu. So, utanizalilisha. Esther, hamfanyi. Kwani unafikia una shida gani? Wanasemaga ukiolewa shaiti ulale bila nguo. Sasa ona wewe, umelala na mavitenge hivi. Umelala na mshati. Uone kama unamnyima mwanaume wako. Acha kunizalilisha. Kukuleta hapa sio sababu ya kunikomesha mimi. Basi na wewe ukianzaga kuongea unaongea. Dada, nilikuwa naomba ongea na mama. Mimi nataka kuolewa, nimpata mchumba. Alafu mimi hapa mjamzito. Hivi wewe Sara, unachokiongea unajielewa? Masikio yangu tu au ndo unamaanisha hiki kitu unachoniambia? Dunia haina huruma. Umeshawahi kufikiria kule wazazi wanavyoishi? Umeshawahi kuangalia mimi maisha gani ambayo napitia hapa kukuhangaikia mpaka uende shuleni Sara? Leo ulikuwa kuniambia mimi ujinga kama huu? Dada, nala utaniwe. Umeanza lini utani na mimi? Mpaka unitanie? Mimi kule chuo kuna mchumba nimepata. Ana hela. Sasa alikuwa ananishawishi nipate mimba kabla hatujaoana. Mimi ndo nikaja kwako kuomba ushauri. Sasa kama hivi unanipiga nitakwambia na vingine dada kweli. Hivi? Ulisema kutoka hapo naenda wapi vile? Shoga yangu. Mwenzako kuna danga la Kiarabu. Nakwambia nilikuwa nawasiliana nalo kwenye simu. Sasa ndio likaniambia tuje tukutane huku. Unaona?
Ndio maana nikaja kulala hapa, na nikitoka hapa manake nalitafuta. Najua ni wapi lilifikia, alafu ndo naenda. Shoga yangu. Nzangu. Ifike mahala uache. Saizi mimi kwa majina naitwa Kelvin, na najua maneno naweza kaongea hapa kwa namna yoyote ile anaweza kaenda kuuza. Nisamehe tu basi. Ukweli ni kwamba mimi nampenda sana Meli. Nampenda Meli kiasi kwamba niko tayari kwa lolote lile. Niko tayari hata kufa kwa ajili yake. Na yote kwa sababu naamini hata huko nitakakoenda nikiwa nimefariki, naamini nitakuwa na yeye tu. Umesema unaitwa nani? Naitwa Kelvin. Kelvin. Mbona miongoni mwa wanaotoka na mke wangu we haumo? Mambo yenu huwa mnafanyia wapi? Kwenye mapagala? Vichocholoni? Mwanga wa uba na giza la wivu, au kwenye vichaka? ukijaribu kuyaficha yanaripuka moyoni mwako tu. Meli, sioni TV ndani, sioni kabati, sioni baadhi ya kochi ndani. Unaweza kuniambia viko wapi? Kwa kifupi, sikutaki. Sawa eh? Sikupendi. Sasa basi, wewe nikupashe. Hivyo vitu vyote unavyoviulizia nimevibeba, nimeviondoa, nimevipeleka kwa mwanaume mwingine naenda kuishi naye. Nimechoka kuishi na wewe. Sikutaki. Nimepata mwanaume mwingine. Yaani kilichonileta hapa, nimekuja kuchukua begi langu na kuondoka. Meli, ulikuja huko ndani hauna kitu. Na itabidi uondoke hivyo hivyo. Usiniletee habari za kuniambia kwamba umeondoka na vitu vyangu ndani. Huyo mwanaume akuchukue kama nilivyokuchukua kwenu. Ninahitaji vitu vyangu ndani. Tena haraka iwezekanavyo. Lakini roho inanidanganya.